ni Msukuma Wetu Media TV online, YouTube unapoangalia matukio. Jina langu naitwa Joseph Mkirikiti, ni mkuu wa mkoa wa Manyara. Kipekee leo tumekuja kumsindikiza baba yetu, kiongozi wetu mpendwa Dr. John Pombe Joseph Magufuli, ambaye ni rais mstaafu wa awamu ya tano. Leo tumekuja hapa kama kudhihirisha upendo wetu kwa mheshimiwa rais kwa mambo mengi aliyotutendea katika nchi yetu. Utaona kabisa katika ndani ya siku saba Watanzania wote wamekuwa wakifuatilia kwa makini sana ratiba ya kumwaga mheshimiwa rais mstaafu. Kwa maana hiyo, leo sisi viongozi pamoja na wananchi tumekuja kumsindikiza baba yetu kumweka katika nyumba yake ya milele. Mambo gani tunajifunza kutoka kwa mheshimiwa rais? Moja ni kuhakikisha tunafanya kazi kwa bidii, lakini kuwatumikia zaidi wanyonge. Unakumbuka kwamba yeye katika maisha yake yote alikuwa anajitangaza kama rais wa wanyonge. Sisi ambao wengine alituteua katika nafasi mbalimbali, ni nafasi yetu kuunga mkono jitihada zake zile ambazo alikuwa anazikusudia za kuwatumikia wanyonge, kutatua matatizo ya wanyonge na kuhakikisha tunaleta umoja katika nchi yetu, kuwapenda tunaowahudumia na kuhakikisha tunapiga vita rushwa na mambo mengine ambayo aliyachukia katika uongozi wake. Yako mambo mengi ambayo tunamkumbuka mheshimiwa rais mstaafu. Moja ikiwa ni ujenzi wa ukuta wa Mererani ambapo tunachimba Tanzanite, lakini pia tuna miradi mingi, miradi ya maji, miradi ya shule, miradi ya afya. Kwa kweli tunamkumbuka kwa mambo mengi sana. Wanachato niwaambie kabisa zile kazi ambazo alizianza mheshimiwa rais, tupo wasaidizi wake, tutaendelea kuzifanya. Mheshimiwa makamu wa rais, mheshimiwa rais sasa mama yetu Samia Suluhu ametoa ahadi ya kuhakikisha mambo yote aliyoyapanga mheshimiwa rais mstaafu yanatekelezwa kwa umakini. Hii ni Msukuma Wetu Media TV online, YouTube unapoangalia matukio. Usisahau subscribe channel Msukuma Wetu Media.